Steven mjukuu wa bunduki. Mimi ni Mkristo ambao najua maagizo ama matakwa ya Mungu. Ukifungua Biblia utapata Matendo ya Mtume 19 mstari wa 11 hadi mstari wa 22. Pale utapata ya kwamba imeandikwa yale muujiza Yesu Kristo alifanya. Ukirudi tena kwa Mathayo 26 mwanzo usome hadi mwisho, utapata yale miujiza ambayo Yesu Kristo alikuwa amefanya na imeandikwa hapo. Na kuna mahali hiyo Biblia itakwambia kwamba toa 3:10? Hakuna. Na kuna mahali Biblia imeandika hapo chini kwamba toa 5,000 ili nyota yako irejeshwe? Hakuna. Wale wajambazi, saimu jambazi mkubwa ambaye ina trend hapa Kenya ni Ezekiel. Huyu ni jambazi kubwa. Kwa sababu anadai watu ya kwamba yeye ndiye anaombea watu, anajua ile shida ambayo yuko nayo. Hii Biblia hiyo mahali nimekuambia aende usome. Hakuna mahali utapata ya kwamba Yesu mwenyewe aliambia watu mniletee vitu ndio niwaambie. Lazaro rafiki yake alipokufa, Yesu mwenyewe hakuchukua haraka kuenda kwa Lazaro. Yulikuwa rafiki yake, alimchukua muda karibu siku 4 ndio akaenda kwake. So hawa jambazi, tulikuwa na kanisa pale ilikuwa inaitwa Elekof. Nafikiri ilikuwa hapa Jakaranda ama ilikuwa hapo Epeso wetu. Hapa hapa tu. Ilipotea kwa sababu miujiza popcorn ndio Mkenya anataka. Tuko na Upius Muhiro alikuwa. Ako wapi? Amepotea. Tuko na Nganga. Mganga ameshitumiwa mambo mengi hapa Kenya na bado wako. Wacha hiyo. ECK ambao hapa kuna resapiti wako ndani. Wametuambia kwamba wanaume kwa wanaume wameruhusiwa kuoana. Saa ECK ya Kenya wanapigana wao kwa wao, kwa sababu kuna wale wana support kuoana kwa wanaume, kuna wale wanapinga hapa Kenya. So Pastor Makenzo saa hii imekuwa ndio ina trend kwa macho ya watu. Hadi president anamuongelelea. Na president yeye anasahau ya kwamba hayo kanisa ambayo anazuru every Sunday, hao ndio watapeli wakubwa. Wao ndio walitupeli katika election, walikuwa waizi. Wao ndio wanaosa uchaguzi na maovu, wao ndio wanachukua kwamba ile pesa zote zimeibwa na politician inawapelekea wao. Wao pia wanafanana na Makenzo. Kwa sababu gani? Every Sunday makanisa kama 40 na sanyana ndio president anafanya nini ashiriki ndani. Umejiuliza kwamba ndio ni rafiki ya William Ruto. Tangu wame ODM 2013. Umeona kwamba kuna hizi mosque wamesaada ndio wale amesanya akapeleka William Ruto ashiriki every Sunday, every Friday. Umeona Friday. Na ndio ni rafiki ya William Ruto 30. Umeona mahali wameshirika na William Ruto. Umeona mbona ujiulize? Umeona mahali popote? Kwa sababu wale watu wanafuata sheria na kanuni ya Yesu Kristo. Muslim hakuna maneno ya miujiza. Muslim na hautapata kwa runinga yote hapa Kenya ambao wanatangaza miujiza na uponyaji. Hakuna. Na kuna mahali Muslim atatangaza kwamba leta pesa ili nyota yako urejeshwe. Nani ilichukua nyota lako? Wewe unajua mtu alikuchukua nyota ambaye sikila anakuambia ulipe pesa. Hapa ndio sikila alikuwa anahusia kitambaa na maji. Maji kwani kuna maji ambayo Yesu Kristo alibariki hapa ambao ukinunua kwa mtu utaponyelewa? My friend, lazima tusingatie maandiko ya Mungu. Wakenya ni watu wanataka vitu za haraka. Sai mnashutumu Pastor Makenzo. Jumaji uliza DCI anajua si walikuepo. NIS. Sai nichukue vijana watano hapa nianze kuwapeli slapas wetu. Sitamaliza 24 kama sijakamatwa nao vijana. Chief maeneo kule anajua. OCPD anajua. OCS anajua. Governor ambaye saa ile leo ni speaker ya Senate anajua, anadanganya. King anajua. Si atajui. So hizi ni vitu lazima turudi kwa Biblia. Na kama tuwezi kurudi kwa Biblia, acha. Ukishajua ya kwamba sana sana wa Kenya wanapenda kiasi makanisa kubwa ambao unaingia ndani utishwi sadaka. Kwa sababu gani? Imetengenezwa kubwa. Mmoja imejengwa tu hapa hapa tu nyuma tu karibu na Naivas. Hapa tu wanapeana msaada. Biblia inasema kwamba bwana speaker, lazima we mwenyewe kwa Biblia ujitolee. Na maandiko yanatuambia kusoma Galatia 13. Ile msara unapata kwa mwanzo ya wiki kama Monday, weka tenga, weka kando. Ili Yesu akirejea siku yake akirudi hapa Kenya ama akirudi dunia kote, tusifanye mchango kwa ajili ya huduma ya Yesu Kristo. Na Wakristo wa Kenya wasikuzo wataki. Kwa sababu gani? Anataka mimi nikuja hapo niwahubirie popcorn. Kesho utakuwa na V8. Kesho mwingine ataenda US, mwingine ataitwa Jamani, mwingine atajiriwa, au mwingine atakuwa governor. Hiyo ndio tunataka. Na hayo inasemekana hadi president sasa inamlaumu Pastor Makenzo. Na hizo kanisa zote ambao president ameshiriki. Umajiuliza bora president ajaenda Catholic? Umajiuliza. Sinyesi ke na hizo zingine tu. Umajiuliza kwa sababu gani? Wale watu wanajiweza kivya? Kivyao. So sida ya Mkenya, Tanzania ni mzuri sana Tanzania hapa.
tuko na Watanzania. Umesikia hizi upuzi? Kuna yule alijaribu kuleta ile mafuta Tanzania wakati Magufuli. Ako kanyaga. Alijaribu kutoroka kuingia airport Pingo ndani ya gereza. Kwa sababu gani? Makenza alishikwa 2017 akawachiliwa. Juzi alishikwa akawachiliwa 10,000. Na mtu ambaye anaua watu, huwezi kuniambia IADC ajui. Wanajua, ni wanakula nao. Hapa Rwanda, Kagame alifunga 6,000 churches kwa sababu kora kama hizi inafanyika hapa Kenya. So ni lazima wewe kama Mkenya, kama utaki kuombewa ama utaki kuomba, acha. Hakuna mahali maandiko inasema njoni niwaombe. Lazima wewe mwenyewe ndio utafuate Yesu Kristo. Ujue maandiko inasema nini na unataka nini. La sivyo, utaabudu sanamu hizi kanisa kubwa kubwa nyingine imejengwa hapa na tendo kubwa hapa nyuma. Manyoro pia yako hapa. Sijui unapewa chakula sijui Wednesday na Saturday. Wewe hii mtu anatoa pesa wapi? Si ujiulize. Wewe umepanda nini kwako ndio akupea chakula? Kama Yesu mwenyewe ndiye anasema ya kwamba lazima ufanye kazi. Ndio kule. Asante sana.